na kwa deputy mpe simu hizo vitu zingine haraka. Nyinyi mkiona deputies mtajua vile mtajipanga. Sawa? Ae kwa bonze metamba, walimu tomi na dieria kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja, wanafunzi wote nao ni wajanja. Ae kwa bonze metamba, walimu tomi na dieria kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja, wanafunzi wote nao ni wajanja. Sasa wewe ulichoma unaweka simu kwa tishu kama mtoto. Sasa wewe ndio ulimpa hiyo idea. Nani alikuwa na hiyo? Unaiwekelea hapo na unakaa msewa maana. Sasa unaekelea tishu hapo unaanisha na tu hivi live. Mimi sikujua. Baka mwalimu anaiona ndio hii. Sasa modem gani anafungonga tishu? Tishu si mtu anaweka hapo kando. Sasa unadaiaje? Sasa mimi nitadua je nikienda home. Wewe unajua mzae wangu. Mimi ukisikia inatoka kwa moyo. Ukisikia imefika mahali mpaka anasikia the pain ya mafuta ndio yangu ni mbaya. Kwa sababu unajua sasa hata V8 yangu sasa kama kawaida nilikuwa napiga ka 10,000 sasa inafika mahali ati bila 30,000 siwezi ingia Karen. Nakwambia sasa shule yetu imekuwa kabaraksi ya jeshi. Mbaya sana. Hakuna peace, hakuna peace. Manze. Mimi nakwambia sasa hivi tuna treat hiyo huko. Ukijipata tu kwa mess kidogo hivi home. Wacha yote acha hata kutritiwa. Kwa tu na wasiwasi tu watu uko na wasiwasi. Wasiwasi. Mimi nakwambia yenyewe hata kwenda choo peke yake. Hadi choo mimi nakwambia yenyewe. Hebu kwanza nitaki. Nitaki yani kujingiza kwa. Mimi nimenyonga tai leo. Nikubaya. Hey, tunaona juzi tu wasee wamechelewa wameenda home. Eh, pia wewe ndio umeniaka kwa blanda. Tena. Sasa tufanyaje? Wewe ndio umenitapa. Mimi sasa ningekuwa nishapanda ndai. Tufanye kitu inaisha. Naget, hauwezi enda mtapa. Siwezi enda mtapa. So kitu ya kwanza, tulambe huu mwalimu vizuri. Tunyenyekee. Atasikia? Itabidi tumejipendekeza pale mbaya. Hata kaa ni kulia tulie tu. Wacha tu waone tunasikia tu huruma. Wacha tu tumueleze shida zetu. Leo itabidi tumeenda tumlambe. Itabidi tulambizi pale another level. Twende tu tunyenyekee tu tumwambie tu manze mwalimu pole. Si tunyenyekee tu. Lakini atasikia kweli. Tumlambe tu sawa? But to try ni kitu itaweza. Yeah, tulambe vizuri. Akiongea tunalamba tu. Tunamwambia yeye mwalimu. So ni mwalimu full see our parents are I cannot my legs need my want legs to revise. Tu kama hivyo sasa unajua wewe ngoso unajua ni ya maombi peke yake. But ongeza sasa ngoso ya. So mwalimu if it was not for us we cannot be here if it's not for our parents for the nini the yeah, tunalamba. Una hakika vizuri mgongo. Ukicheza mgongo, mimi nacheza na pale kwa kwato. Kisha. Unasonga kwa chest, tuna hivyo hivyo. Hakuna kulegeza sawa. Hakuna kulegeza. Achange ufala. Kwenda huko. Mimi kitu nimesikia si Toby ndo amepewa suspension. Na Sami baba ametumwa nini? Ndio niliona akiongea mwalimu kuna kitu amenitoa. Mimi sijui lakini Toby unajua Toby alikuwa na Nangos. Katululu imagine. Hiyo simu ndio imemleta kwa blanda, si ndio? Nadi nashukuru mimi na kuanga tu bwe mpole shule. Utempata kwa maneno. Unajua kujitake care of. Inakuwa mbaya. Lakini kama ni mbaya hivyo kuna watu wanaumia ile ya kweli. Sawa, ongeeni tu nyinyi watatu, kujeni tu niwapige ka push kidogo. Pe hata ka 250,000 muende mujisaidie kidogo. Yeah. Sawa, waja ni deal na vinyangarika kidogo hapa. Alafu tutaongea. Sawa. Una maneno? What is the problem? Umetuma kwangu? Ndio mzee mimi na pesa kunua fence na huyu ana kushindwa kuleta wazazi. Oh, you are from the deputy's office, eh? Yes sir. Nilikuwa nakuja kuongelesha. Unasema? Nilikuwa na ongea. Tell us you ongea. Una why are you stammering? I came to talk to you sir. Yeah. Come with my parents. To come with your parents. Yes. Wow. But which you should do. But where you should do. I met my friends. Friends. Which you should bring. Mimi mwana na pesa hata unajua. Mimi ya uhusiani na pesa hiyo. Yes, wewe endeni mtafute vile mtapata fence. Endeni chukue loan, ma loans zinajaa huku.
Malons zimejaa hivi huko nje. Endeni chukueni loan. Mutalipa for the next 5 years kama gari. Mwalimu imagine. Wewe umemaliza shule huko huko kamba tunafanya kazi unaendelea atikulipia loan ya fence ambayo ulivuka shule. Imagine. Kwa sababu ulicheza au acha kunililia. Situlimaliza. Mm. We cannot be doing the same thing you are taught that this is the school rules you don't follow. You have been taught by mwalimu that this is what you should come with. Munavaa hivi mukikuja shule amuvai. Musivuke fence munavuka. Kama mmemalizana na deputy amekwambia wewe enda nyumbani ulete mzazi na wewe fence twende. Twende which powers? I don't have powers. Tuchukue kama watoto wako, kama watoto wako. Sisi ni kama watoto wako. Hatuwezi enda nyumbani. Can assure you that hiyo damu, hiyo roho sina. Imagine sisi ni watoto wako tunafanywa hivi. Unajua? Unajua unasikianga hata Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni ngumu kusikika. Wacha mimi niendelee na simu za maana. Wacha niendelee na simu za maana mimi. Haya mimi hapo. Hey, hello. Sawa sawa, unaweza kunichukulia mtoto wangu hapo airport eh? Yaya nichukulie my daughter hapo hapo kidogo. Sawa. Are we together? I'm one gay and I weather change my mind, eh? Eh? Toby Tom, eh? Yes, sir. Umesema makosa ilikuwa simu? Yes, sir. Ki mzazi aletwe haraka. Vile umeambiwa na deputy, eh? Sawa sawa. Eh, haraka. No. Oh, Sammy Kioko, you are father. Nilikuwa nimeongea na yeye na hataki kuona ukifanya hiyo makosa. Kwa hivyo haraka vile umeambiwa na deputy. E, nikisema vile mmeambiwa na deputy ni vile. So just have a good day. Wazazi na and Tobit wewe nimekuona sana eh. Nimekuona sana. Usirudie hiyo makosa. Thank you sir. Thank you sir. Kimbilia mzazi. Eh? Kimbilia mzazi. Mzazi anaitwa. Hey, sir. Sawa okay? Nataka kwa sababu nataka mkikuja mapema unajua the earlier the better. Sawa? And your father unamkasirisha sana. Sawa? Usiendelea kumkatirisha. Twende. Twende nyumbani. Alright. And listen very carefully. You students, eh? Unajua wazazi wanawakifika kama wako wawata kuja. Sawa? So tukimbia wazazi wakuja. Hello. Haina shida, nitakupigia. Nitakupigia. I'm going to go to the next one. Na sasa hii naenda nyumbani kuenda kuongea na Board of Governance. Mwingine hapa ameshikwa akitema mate ameitishwa gunia ya maembe. Mate na maembe inaingiana aje? Ama ni juu ukikula maembe unasikianga mate sijui nini. This is very sad, but anyway, sawa. Hii shule yenyewe kaeni chakula zao zote kuleni. Mwingie kwa wapishi mkule hizo matop layer ma special. Sawa ukienda utarudi. Shule inge kwa yetu ningejua, but nisiporudi pia ni poa. Tutapata na university. Mimi nikikuja connect wifi. Na kitu ingine. Anyway, wataka tu connect wifi. Manza kwa mzazi sasa. Bye lakini, mimi naweza kosa kurudi niko 50-50, but ni poa. Acha niende niangalize vitu nimetumwa kanda. Pata kasta pata, pia ni fiti. Sawa basi. Lakini utarudi.
Tachapiana. Sawa. Kidogo nasikia mtembei ndo huyo. Yeah. Acha naulizwa na mwalimu Tom. Wewe unarefuka unaenda wapi? Yeah. Ameenda home. Yaani kwa mrefu. Ndio kurefuka tu ndo anapelekwa home. Ati anaambiwa anatoa siri za shule hii. Kidogo mimi nitaambiwa mimi ni mfupi. Ati mimi niende home juu mimi ni mfupi. Nakwambia hadi saa hii. Kwanza watu wafupi unajua kwa na shida. Ati mbiliki mamkoa. Kuna danido ya fence mimi ndatoa wapi bro? Sasa mimi nakutoa mzaya, ninatafuta mzaya. Wewe unajua kazi yako ni rahisi wewe. Mwalimu huyu mmoja anajua mzazi wako, anamjua. Mzaa wangu ni ngumu atokee. Sasa unaona, sasa wewe ukafiti. Tuokote kimtu hapa kinakaa tu kibaba. Tukipiga tu 200. Uone venye kitapiga kazi hapo. Unajua hii Kenya hakuna job. Kuna mzee unampiga kazi unamwambia wewe kuwa mzazi wangu sasa hivi. Ngoja. Labda tu kimjamaa fulani tu kinafanana na wewe. Sasa chini unaweza chukua ule boy wa nini? Wewe unajua rangi yako at least inaweza patikana kila mahali. Mimi nikajaribu hiyo ujinga. Unanaswa? Yeah, mimi napata wasubu. Wewe unajua wewe unaunganisha chocolate, dark. Mimi naweza endea Freddy. Huu hapa kawash, hapa chini. Huu kawash. By then ya idea fit. Jo Freddy. Basi sasa shida Freddy mnatoshana miaka. Wewe labda but Freddy anaweza kuchezea. Wewe fanya hivi. Mwambie ni kani ni bro yako. Yes, ni bro ya kitu. Ndio. Mimi acha nishughulikie tu na mafans. Wewe nipige tu shot 5. Nitafuta tu fans zangu mimi niondoke. Check ni acha siote basi nikutumie basi. Niko na ile. Nenda kwa Freddy tusikie. Freddy atakujenga. Trust kwa Freddy. Bora tu wewe mpigie tu ka script. Sasa hivi tujichunge kwanza. Na custom ya break ama PE. Usipatikane kwa grao. Watasema unaenda kuza field. Lakini msijali. Unajua hawa sendo wanatukazianga live. Umesikia kelele leo? Lakini sasa hii hakuna kelele. Kwanza breakfast, environment, breakfast unajua leo nimekula mkate nusu. Lakini baidha ni poa ende home. Baidha kinasema ametusumbua huku. Toby kwanza. Samuel alikuwa simama tu hivi kwa line, eh? Au hakuna kitu utapata. Umetuma mzazi? Yes. Na the deputy, yeah? Yes. This is my brother. Your brother? Yeah. Wewe nimekuona hapa. Nimekumbuka. I've remembered, yeah? Yes. Ulikuja? Visiting? Yes. Wewe si unakuanga kwa ile kaosh ya muhindi? Wewe unakuanga ile kaosh ya muhindi, eh? Mimi sifanyi kaosh. Si wewe umenioshea V8 yangu mara mbili? Aje nipigie muhindi. Let me just video call the muhindi pia nimuonyeshe wewe. Aja jimuonyeshe nini. Pizza, unaitwa wewe? Na kabla muondoke, na waomba tafadhalini msubscribe kwenye YouTube channel ya Mwalimu Tom. Ubofye hiyo kitu nyekundu iko hapo. Bofya tu, ni bure tu, tafadhali msubscribe. Asanteni sana na tawapenda. Kwa bonze metamba, walimu Tomi na dieria kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja. Wanafunzi wote nao ni wajanja. Kwa bonze metamba.